Sante, kwa majina mimi naitwa Silas Njibwakale. Mimi ndio managing director wa Kepkebe Limited. Nashukuru tumekaa vizuri na majirani na tunaendelea kuwa majirani wema sana. Lakini bado kuna watu wachache ambao wamekataa kufuata kanuni za kupata riziki ya maisha kwa njia ambayo inafaa. Juzi kuna mtu mmoja kutoka Njoro anaitwa Kefa Mboka. Yeye mchana tu alikuwa na mechukua gunia anatembea kwa shamba kando ya boundary akitembea akichuna chai. Maaskari wakaweza kumuona kwa umbali wakajificha. Na huyu jamaa aliwahi chuna karibu some kilos of tea. But I'm sure not a lot. But shida ni kwamba wizi ya majani chai imekuwa kwa muda mrefu sana. Hata wakati tulikuwa tutafanya uchumaji wa chai na mkono, tulikuwa na wizi ya majani chai na kasi ilikuweko. So shida ni kwamba huyu kijana amepelekwa, ameshikwa, akawekwa kwa polisi, akapelekwa kotini. Huyu kijana amefainiwa shilingi 30,000 au miezi 6 ndani ya jela kwa kufanya mchezo na mali ya wengi. Because sisi kama kampuni, na nimesema kila mara kwa mara, tuko na kasi za kutosha hawa vijana wote wenye wako karibu na kampuni. Hata nimeuliza machief kwamba nileteeni watu wenye mnaona wanakaa bure kwa vijiji ili tuwape kasi. Kwa sababu saizi, hasa msimu wa mvua imeanza, tuna miche ya kupanda, chai ya kupanda, kuna uchumaji wa chai na machine, kwa shamba tunahitaji watu. Watu wakuja waandikwe so that tutumie hii fursa ya mvua, tupande miti vile tumehimizwa, kwa sababu ya mazingira yetu. Lakini vijana wachache bado hawasikii. Mnavyokumbuka mwaka jana tulikuwa na kisa ambao watu wengine walikuja kuiba chai. Kwanza siku ya kwanza kuja kuiba chai, walifukuzwa wakaenda. Baada ya siku 14, tena hao jamaa walirudi kufanya nini? Kujaribu kuchuna chai, na walipofukuzwa walikuja na petrol wakachoma chai ya Kerito na wakatoroka. Basi shamba tena ilipokuwa tayari kuchunwa, hao watu wanne walikuja tena kufanya nini? Kuiba hiyo chai usiku. Na vile mnavyokumbuka, waliweza kusosana na maaskari ambao walikuwa wanachunga hiyo chai, na mmoja akapoteza maisha kwa sababu ya kilo 10 ya majani chai. Tuseme kilo 10 ya majani chai ni karibu shilingi 30 kwa kilo. Tuseme mimi mwenye nalipa saidi shilingi 30 kwa kilo, hiyo ni shilingi 300, na mtu amepoteza maisha. Ujumbe wetu kama sasini Kepkebe ni kwamba tunengependa majirani wakuje tuwape kasi. Na namba yangu ya simu iko katika vijiji. Iwapo unafikiria uwezo ukafikia mahali penye unatakana waandikwe kasi, hapa nipigie simu, hata utakuja mpaka kwa ofisi yangu. Lakini generally tumeweka mikakati, tumeweka advertisement kwamba watu wakuje, hasa wakati ya msimu huu, kila mtu akuwe busy. Na ningependa kuwahimiza machiefs katika area zetu na viongozi, leteni hawa vijana Enjoro, Nyangono, Mugusi, wale Nyabisimba, wale wote wenye hawako kazi, hata Emboye, Magura, Mkomoni, wakuje tushirikiane ili tuweze kupanda miche wakati huu wa mvua. Na tutakuwa tunachangia kwa milioni 15 ya miti ambayo tumeulizwa na serikali kufanya.
tukishafanya namna hivyo I think haitakuwa na haja wewe kwenda kuiva chai ambayo itakuletea mashida tu, either ukue injured na maaskari au ukimbie ufunjike mguu au uende kotini upigwe fine kubwa, because pia koti inajua kwamba hiyo uwisi ya majani chai ni hatari kubwa. Na ningependa niambie jamii kwamba mwisi anapoiba kwa mwingine na mwingine aweke usalama ya kutosha, atarudi kuiba mali yenu. So tusikubali na wasi, kwa sababu tungependa tuishi kama majirani wema.